Karibu sana kwenye Longa TV. Jina langu ni Venras Mgala. Kumbuka ku like, ku subscribe na ku share kwa channel yetu. Na hapo jana bwana Kaligraph Jones alikuwa chuo cha zetech. Ilikuwa mara ya pili ku perform. Ingawaje alikawekewa, lakini alikuja, alipagawisha, aliweza kuwatumbuiza ma comrades kwa nyimbo zake karibu zote na kuambia kwamba ametoa album yake na waweza kufika mtandao yon. Kwa hivyo video ifuatayo ni jinsi Kaligraph Jones alikuwa akiperform ndani ya chuo cha zetech. Jina langu ni Venras Mgala. Ninaombea wote udaku wa burudani na kupa hapa kwenye Longa TV. Shukrani sana. Bye bye. Na nice time na kuwatch video ya Kaligraph Jones. Kama kufika zetech basi watch. Au sio ndio manaki. Jones, what?